Ale kładzie radzie. Yani kali kwa huyu. Chana. I'm not sure. What kind of cigarette? Yeah, I've been seeing the difference here. Hello, this thing will fall. Hey. Kula mwingine kwa hapa. The distance is a cut of all the video. I keep it. Akifu najua alianguka jana, so lazima kuwe. Nani alianguka? Huyu Akifu, eh? Alianguka huko kwa shake down. Nani huyo? Akifu. Jana. Jana alianguka. Lakini gari yako haribika. Nikuvuja kitu. Yeah.
350 unataka moja ama mbili? Okay, sawa. 24 possibly. Haina shida, itakuwa tu sawa baadaye. Si ni charging component. Tell him it's a must. Tell him please, my blood is calling me now. The young thing, I mean. Thank you.
Olha o abaia! Hapa next round hapa unapita wakiwa wote pamoja. But on a horse, Romo. Nimekwambia pako iko na utakuja wote pamoja.
Yeah.
Oh yes.